Shirika la Reli Tanzania TRC limetoa taarifa ya kwamba treni ya abiria yenye nambari Y14 na injini 1919 limepata ajali majira ya saa 3 asubuhi hii ya leo baada ya lori lenye nambari T311 AID lilipoigonga treni hiyo katika eneo la Kamemoja, Gobegobe, mkoani Morogoro, Julai 22, 2021. Treni hiyo ilikuwa ikitokea Dodoma kuelekea Dar es Salaam, ambapo ilikuwa na jumla ya abiria 1370. Ajali hiyo imepelekea majeruhi 21, ambapo wanaume ni 13 na wanawake ni 8, na kifo cha dereva wa lori ambaye ni Gerard Malandu. Majeruhi wamefikishwa katika zahanati za mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR ili kupata matibabu na wanaendelea vizuri. Nitakujuza habari nyingine zaidi. Unachotakiwa ni kudrop comment yako hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele ili kusubscribe katika channel yako pendwa ya Beauty Masatu. Unaweza pia ukatufollow katika mtandao wa Instagram kwa jina la Beauty Masatu. Asanteni sana na kwa heri.